Pero qué Julián. Ningo cuando lo ni con esta condicia globo. Ya no va. Yo. Pero ni cacha, ni cada mundo va, ni nada. Me cao con el borudi. Ni casi na punta. Ah, kama na hiyo. Nafikiri wewe ni msanii. Kama una uzoefu huo wa sanaa, mimi naomba ufanye kitu kimoja. Naomba ulie. Nataka utuonyeshe mtu akiwa analia anakuwaje. Action. Swali moja, kati ya kulia na kucheka, kipi kwako rahisi? Unacheka tena. Ina maana kwanza kitu rahisi kwako ni kucheka. Basi tuchekeshe. Tuchekeshe, tucheke. Bada yuko makini,
Basi asante kwa kushiriki, Mungu akubariki na kuja sisi sana. Let's go. Ciao. Yo, once again I'm back around.